kuona mchumba wangu tulipendana kama nyama chuma alibahatika kwenda ngambo kuliko kuku kwenda kusoma miaka mitatu kule Japani kusomea udaktari Stella wangu we. Nikampenda Stella jamani kajitolea kwa roho moja nikauza shamba langu sababu yake nikauza ng'ombe yangu sababu yake nikauza gari langu sababu yake nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake ili apate ni ndege na pesa nyingine za matumizi huko Japani.